Mende imetoka huko mpaka huko. Na hiyo mawe inaonekana. Hiyo mawe wakati maji imepotea si. So kwa hivyo ile na ile si ya mbali wakati maji imepotea kama ungekuja hapa kufika hapa saa 12 hapo. Na ile ticket ya maji kwa hiyo mawe. So hapa hivi nikiweza anguka mnachomoka ndani ni mbio. Alafu ile kingine unakuja na yeye ni hajawahi kanyaga maji hapa. Wewe namsha wahi leta watu hapa wakaanguka ndani. Haiwezi tuna vile eh? Vile waves inaenda hivi. Hapo watu wanafanya skating. Wanafanya skating. Hapo vile maji imejaa sana. Ndio hiyo wave ni kubwa. Wave iko sawa. Hizi waves ziko sawa. Ona vile imeenda kama mlima angalia.